go for the next one? Where's the ruler? It's inside the classroom. What about the set? Hey, on the desk. Next two? Kuja, come here. Join next. Number 48. Huh? 48. What's your name? Hilary Guru. Hilary? Guru. Hilary Guru. Yeah, here. I don't cook on you. You mean you have? You mean ranch. You mean una bebo wale kinata una set? Sasa hii ni ya mwalimu, sawa? Ni hili after exam. Ni fair mwalimu. I say I'll give you after exam. Kwani fair utafanya nini mtihani? Fair itakupeleka kwa nini? Kwa magoma, ingia ndani huko. Cricket. Number 15 ilikuanga? Anza ilikuwa C. Haikuwa C walai. Ilikuwa C si ndio hii adina calculator hapa tena. Iwanza ilikuanga ni D. Kwani uta times pi na squared? Ilikuanga pi times squared times 2 times diameter minus radius body mass. Na si perimeter ilikuwa anza ya C. Anza haikuwa C walai, Mungu moja. Anza ilikuwa C. Nakumbuka mwalimu alituambia anga ukiona pi unakumbuka body mass. Pi ni 22 over 7. Awe hiki SP mimi sasa yanguka kwa SP mimi. Hizi mara kwanza kurudi. Ah, tukaulize chopi basi watauliza. Chopi nini? Hata chopi ajui kitu. Anza unasema ni C. Anza ni C. Anza ilikuanga D. Anza ni C. Kwa nini ulifanyaje hesabu? Si ndio hii inakuonyesha hapa 22 over 7 times 7 is equals to 7 minus 1 14. Ah, mbona uko kwa body mass? Body mass inafaa kuwa hapa. Awe tuende tukaulize chopi. Awe tuende basi chopi hapo. Tuende wacha ujinga wewe. Anza ilikuwa si kwani wewe adui ya ndio hii hadi na calculator. Ah ndio chopi wako pale. Twende tukimbia tukamuulize. Haikuwa si wewe na watanga ujinga. Si ndio hii hadi mimi nime calculator. Anza ilikuwa D. Nime calculator hapa hadi sasa. Ah tulize huyu jamaa. Anza ilikuwa R squared times body mass unapata D. Si ndio mimi nime calculator. Wewe wacha wewe wacha hapo cheki. Jua usijibaje jua ni chopi man. Anza ilikuwa namba 15. Ilikuwa ngapi? Sako, 3 times diameter. Abana, perimeter minus 7. Anza ilikuwa nga, anza tulio sikie. Tulio sikie, mi ukua 2 right, sikia. Anza ilikuwa nga? Anza ilikuwa nga B. Eo, ibo, si, o. Aye, do, ri, ko, do, ku, ye, ni, mo. Eo, ibo, si, o.